ada kusaini anasema hela mbona milioni. Aliandika kiasi gani? Waliandika milioni 45. Milioni 45. Lakini mtu mwenyewe ukimuona ana kazi 1.7. Kwa nini hapa anafanya shilingi ngapi? Kwa hiyo fomu imeandikwa majirani milioni 45 na mwenyekiti amegonga. Nikasaini kabonga. Lakini wamesema na mwenyekiti akasema bwana hela milioni. Yeye anasemaje mwenyewe? Yeye mwenyewe akasema hela hii tutanani baadaye tutaelewana. Tutaelewana baadaye. Lakini hela haijatoka. Haijatoka bado. Mpaka leo. Basi tuombe mwenyekiti wa baraza atusaidie. Kama na kule mahakamani anasemaje hela haijatoa alivyotoa? Mwenye nani wa mashahidi nenda nao tarehe 20. Yeye amesemaje kule barazani? Yeye alikuwa anasema mimi sijui kuzungumza na mmoja wakili wangu. Kwa hiyo nani mheshimiwa hakimu anasema tarehe 20 mwezi wa 8. Basi mimi naamini haki itatendeka. Sababu kwenye dhulma ni dhulma na kwenye haki ni haki. Sisi tunakuombea Mungu, lakini swala lako leo ufundishe kwa watu wote hapa Ipakara, ukae vizuri na nyaraka zao, kutoonyesha mipaka wapangaji, kutokubaliana mambo yote kuandikaandika kama umesahau miwani nyumbani. Na sio tu miwani, maana na baba ungemleta na watoto wako ungewaleta. Jamani, naenda kuona mfanyakazi kumkabidhi leo kuishi, twendeni wote tukaone. Mimi niwaambie tu wananchi wa Ipakara na wananchi wengine wa Tanzania wanaotusikiliza, kitu cha kwanza kwenye ardhi ni nyaraka yako. Yaani nyaraka yako ya ardhi hakikisha haiondoki kwenye mkono wako. Kama ni faili kwa nyumbani, funga kwenye droo yako ambapo unafika wewe mwenyewe. Nyaraka ya ardhi inapotoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, hati yako inapotoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, 80% mali ile ishatoka mkononi mwako. Kwa sababu leo mtu akiwa mpangaji wako, hati unayo mwenyewe, hata aanze kufoji nyaraka za mauzo, bado hati unayo. Akienda kutaka kubadilisha jina, ataulizwa hati ile original iko wapi. Hati original ishaenda kwa mkono wa mtu mwingine. Mkataba akitengeneza wa kugushi, mtaalamu wote wa ardhi akipelekewa, yeye cha kwanza kuangalia ni hati original. Akishashika ile hati original, yaani ule mkataba, anaweka 5-10% juu ya akili zake. Lakini leo mtu akija, mimi na waziri wangu wa ardhi, nikaenda kwa kamishna pale Morogoro, nina mikataba, huyu mwenye nyumba hii ameniuzia nyumba, mkataba kabisa ulisainiwa na picha yake na ndoe gumba, swali la kwanza ataniuliza hati iko wapi. Ukishakosa hati, mazungumzo yanaishia hapo hapo. Sababu hapa anasema faili lake ameliweka, hati ikaenda. Lakini la pili, unaye mpangaji wako, unaye ndugu yako, unaye rafiki yako, umempa badala yako akae, mipaka inamuhusu nini? Mipaka yako inamuhusu nini? Kwa sababu jirani akileta ugomvi wowote, si anamuita mwenye nyumba? Sasa ukishaona mpangaji anataka kuonyeshwa mipaka, ni watu Ipakara, mimi nishakuwa waziri sasa. Kile ninachokiongea maneno nayaangalia. Yaani una rafiki yako anakuuliza hivi, mkeo anapenda kinywaji gani? Wewe akili hazikuingii vizuri. Mpangaji, mtu umemhifadhi, anaulizia mipaka, hivi akili haikwambia anataka jambo gani? Uhakiki wa mipaka unafanyika pale tu watu wanapouziana mali. Haya jamani, wote hapa mnapanga na kupangisha, hivi mkataba wa pango umeitwa mtana usika? Unaona mwenyekiti naye kafika, mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji, wa kitongoji, bado ushtuki? Haya, unapewa sehemu ya kuandika, mtu uliompa sehemu hata hujampangisha. Kwa mama Somba wanasema hii ngoma ngumu hii, lakini sababu iko baraza la ardhi na nyumba, na hakika baraza hili litatenda haki.